Mosia is your man, Rawanana Vibes Media, Idoyam by Isra Wanita Wanana. Now Monday, neither one ake. One made sure when Loli Yombea. Yes, Loli Yombea, Neakina, they know Idoyam, and can be kept. Mosi, Loli, eh, Monday, I want either. They get on a good TV, or they're on a more way, and glory to God. Yes, Monday, the battery is your Mondala Medita. Maende yako mitandao ni chao kitrendi yete. Na kila ki uteti ambaye pia. Na kila ki uteti ambaye. Ruki to acheki mulika. Acheki kia iloli nise manda nye kumbewe. Mba. Na ekotroni ni ya 56. Badu trela onanwaisi wa wika kwata. Yes. Kuyondao hivi jaba? Yue. Tuenda tuwa mbo kulika pa. Pezi nusei kituwa ni eti. Ni eti kanasi yetuwa kimya kimyao. Petu awadi tuwa. Nisiwe izu nisiwe eta. Eta. Nisiwe izu nisiwe eta. Oh. Na waze mbele na eta. Kwa kwanza mbaya mukamba itetete mbaya sana mbowe nana. Nondoa story ya awali izu. Na nigungu wenda tuku nikela yoi. Tena ulikela pa na tena nigungu mwangu. Nikenda tu manei. Sio isi ndanga wata. Nikenda usinde wende kana weke chao. Nikenda wende we nominated. Udiwa kasinda ni awali izu. Wende wende kaa chao. Na sinu inge binge. Yoi kampako yaka. Iloli ya metu. Hinyo ndavyono kakuita. Iloli ya mbea kano wa metu. Na nani wezio kwa hiti yombe hiti ya nzuyo. Na mbele naone. Mbukuli ya. Aiwambi ya niku yeti asa. Wa metu neto ya hiti ya. Wa metu. Wa metu. Siwe loli. Ziwe. Ekata mbo manda. Eta stands for what? Nya eta nezi no eta na nezi mani acha chao baby wenye nezi nezi i nezi yo i na t na e nezi mani acha ke nene najaribia kuma google I mean kuma search ndino ini weze the na wapi wa google yete si mingi tofauti yete ngwati yete si yete yete si yete si yete si yete si yete si yete Bebele netu mozungu tu. Netu mozungu tu kwa etu kwa kuna tu kwa tengu wa kwanza. Hini meki mbaanisha wa gugu. Ye manye ule kari zeyo ya kwa kwa netu. Ok. Pole. Na thank you. Ok. Kinangea? Nwa kina? Na kina mle. Kina chike dene. Gugu ulia. Is it East Africa? What's East? Apana. Eta. Hai? Apana. Ingekua ni East. Eastern. Ama Eastern Africa. Tungeona wasanii kutoka Tanzania. Uganda. Rwanda au wote sini Eastern Africa kama sio hivyo inamaanisha Eastern na yeye hizi kuwa Eastern kwa sababu mama Eastern talent award ai sijui we mkazia na define nyingi si ehe kindo kietwa Eta Awards kindo chozo ando man nominated wa ando wengi ki na hii nominated sio si hii nomination hizo si yake uende Well, nina nominated, ya kangu tabie. Nina nominated, and nina kuridhi kura, nina nominated to the YouTube of the year, and the category ya Ricky B, Rizema Weu, Nana, Katumbi, who else? Tunayi wabuo oandu katha, but kina Kims na Manima inaiko, mainaye kia. Yeah. Kuhuni nina nominated we? Mwatiye loli yo mbeanza. Mwatiye loli yo mbeanza. Imagine. Paina ipaki. Mwanani ya nani ya kuhu. Yes. Mwana ispezi ya kwa. Na akunithi na akunithi nyapa kwa na akunithi kuhu. Yo kinu chambe. Nikenda kula hii ikunwe. Mwezi process yenda anecha uwe. No mezi. Kenda kinu chambe kukuna kula. Ni mbesa. Kule mwa nisilingie kumi. Yes. Na we mwene ndo yukuni ya kula. No ukiye kenda niwe ukombe wa mitunia ndo nguni ya kula. Ni wenda kula ziana. Nwezi no ni vote more than one vote. No ni vote mkula mbingi mbingi. Yes. Kwanza nye nena atuma mundu wana atumia haka mbele. Kwa huu. No no se mundu tabeshta. Kwa tuwa seka sepo ni kasi. Kani mutaje no mbekea. Kamu ya kase ni nangili yenu. Kiyungu ni ya kula nangili yeba. Nangili yezu. Oh nyindi ya lete kwe kunia. Mbwa lete kwe kunia we.
niwona ino kuniwone mumbonge I think basi kunivaili tena either na kisombo kwa uri mama ike na meze kwa mama kuchobika pandu meze kwetere zindu sia wa zimaita kwa mbeka landi na kasomo yangu na kaele sia ndu kindu kikina siari le kwindi asiona na siari le kwe kuona na nige na mundu neze kwa ngoya yake ni kwete kana kwa zinda na yake ndutaju ukendia ena kulu yake na kikata hiyo zikuenda ya ba kana ama nominate wa maketwa kanazima nominate kwa maketwa kwa wa kena meeting kana kenda teu maga ipo kala mundu imena na mbake ya simu maga rume wanyao simu na kala mundu akasoma makatiba laki kwendi yake ndende ni wapo lakini nenda kulia peke ndicho kozo kinaekikie yeah didn't say that eh aya tume gugu eh toke baangale kwa nona na eh nikaenda huko zinda kikombe ki wako ni wa wako ni wa wako ni wakula na tembeza nyembeza hivi nazi hakuna wakula mbeza hizo sienda hapa Mwende rangu nenge mufano. Nenge mufano. Kasolo te mwende wenguma. Na kasolo nwezi ambe 41 vivit. Yes. Nige nazi ne. Kasolo nwe 41 ngilimbao. Na andwazu, ngilimbao. Uka wende ya ula wa 40 na mbeza nini. Atwa wende ya 40 ya nasi ngile ya. Te mufano yu. Yes. Uka wende ya 40 siya kasolo siya sioka. Isi umia mwaka ni. 200. Maana ele. Kana ngili maana atatwa. Wendo mbea katiti kaka kweto kapoto. Wetike kweto koyolo waka tena tokeke wakala mineshe. Ni wakala kake wakala ngondi. Nike siyo kosi mwaka ni ngili itano. Kwa comment section kakura vi portrait isu ya visa. Nika portrait na kake kwa hivyo siya ndelezi ya. Kake kwa hivyo siya ndelezi ya. Isu utu ya natuka watike kia visa sikripi na yato ni. Kauma ambesa siyana. Kauma ambesa siyana. Aya uko mwabu ukabala ba masekete na nasindiye mesha mwenge kwa bula nyambesa ile inasindiwe zibili inakoniwe kula izute mbesa kwa kala nyambesa zina inyange ingi alama ndo umeta kuno na kuno moke kwege ya mem participant alama nayo ni masinda moka na kindu chake ni hata mzani ali andeta ku ese ni nyanzi ndete Jona kani huko mwaite kutipu nyonde fulani yake atwe sita lapika na fulani yako kilona tezi kana ni wozi Nundo eh tell me why I will carry my mother my father brother na ndirondo and my mama ingine da my support no andi omwe ni maumye kula ni maumye yetu the awards ni tezi kana wozi ndete tuje yake kia kwao so pe bando pe na bando yes na tuje onena kwa poku lakini ningite lazima ndo makata kwa kweli yes kingi cha keli kenda kendu kine cha zani on day yeah kina atweke kani ata ata ni specific tena alaka sako kuko on the mendo okay na atweke kani ata alaka sako kuno embe ndulikana wa medu wa medu ndaka acho eh kenda ndulikana wa medu wa medu ndaka acho na kana kenda ndulikana mundu nge na nando ka acho na au okay kwani kwa chake manana So we have to correct something. If I later kwa mbosi ya sindu. Na kiedha ki transparent. Kwa hindi ya keno ni transparent. Ti ya ni mwako ni ya wazimu te wawo ni wezi ni wazi ndete. Suyo zuku ukana suti. Ukana suti ya roto wazi na uuma banga ima chako. Sinato meafia. For example vya mwana muziki wana umere kajado. Unge na umere na kuu. Kwenda wata ngale kweko tulukana. Okete kwa zawadi yake. Na mwana muziki yuzu sindu yuzu nako ni tiwa na mbeza. Yuzu ni mbeza siya mashambiki. Na mundu yuzu ato mia mbeza more than 3,000 kana 5,000. Na ehoko onengwa yepoto idike na tuweo katuwe kito la mineshe ni maa ulu ya ngoro di mundu yuzu wako na akache. Nabajingwa mbeza. Nabajingwa mbeza ye di mundu yuzu ato ono zidi hata siwa kecha. Kwa akakwa mbwa mbwa. Na bedresko. Mundu yuzu nukaya. Mundu yuzu mwe. Tonende ya drinks ya iwe buo na kebuna uwecha lakini wendo wabanga mundu usu oka na eche wa mwoko mati akwete titi yake kete baja nenda wakotabi hati mundu wi wametu there is pe mundu no kie and mwa challenge kike ni ungulecha audio ni kala na audio kuhuwe kala winana na kuhuwe kala wipangite anyway ambia anaumie anominate itwe ku kitengo fulani position fulani akunidhia kura wondo vailite ina ivinda yake ambe akunidhia kura wondo vailite akunidhia ambia kwa nando ukona aitagi yango na kutaja tajwa wewe una ujua ambe yendanaise kana ni usindite ona nitosi nirosindite no neuri kuvivaya guess what and yeah like
ila position yake unakoneta sekura musindi musindi ona ndona subscribers ibiruke tamana monza na yana no wadi sibini wadi muka na mbadile itwe make scene yewe aya na namwe nina recording ko aya adiye dyanyao ni jane ngwa mundu ngionote onote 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 sikani onote kusika babu aya tawaya dangwe wai eh sakuwa pano position ila ukona yi relative like yi related kwako na yuma na ya votiwa one yi list ine yi list la mana nga dete yes yes eh wasa wasa bana ni ngira ni wape no ai so maybe maybe ndakawete kana anything I don't know eh wasa kuwa anyanywe mwo kuwe ah siaso mane na esilo no ni maybe ni kuhusika kila weka eh aliye baba ambe ni wasinda na wema na ina category ni last create wabu eh twanengwe pisa isu ko portrait zuma na nengawe that portrait ni utike kana kana ina kwata wa for example rasi ya 5 na ni bir kusinda tu tineta wa the same portrait ikakona ne wabisa ikakona wanu wabisa na nganewe uitwa backstage nganewe nganewe what is that kwa mbaeka very bad chakeli kwani yo award ya wadziwe cause ya ni mangos bedmeoka onekana naye ni bado. And I would like by the way ni that ni very ngona simu sia kwa simu ni get research bado vetweke ka eh politicians alama na you know nuna tata ni jori mku ambi ukulia mani ya shata nuno embe ni talent talent politician ni talent metweke kana mana award ya wa and even took the major time kuliko ana muziki kenda ni awards you say deal na mambo ma entertainment in industry ya entertainment or politicians mimi makakona ni kwa ground na mapeka ni na mtandao ende akanguta vie kindo taita maybe kwa maybe yo politician and the mwana muziki kana yako media au sikia ni they are many timu mweka nele kana mbao they are many what I came to think of it and one one wako at either yambai I would like to meet mwene at awards can all on organize it and so I have some several questions kwen chambe did you use our artist ku create arena watu wacha tuongee ukweli unajua wewe unaogopa kutamuka hizi vitu watu jenye walifanya ni hii walichukua ma artist wetu kutengeneza pesa wow of which kutengeneza pesa ni aje hizi vitu hizi forces zikikuja mayako na kula kula hizo tembeza hizo tembeza ila mewa kula nya but I didn't see them kwa mitandao wakitisha kura you know that is the point that I'm coming hakukuwa na effort did they use media personalities na musicians matengeneze nini kakuni ka politics nikaenda wewe sasa nuno nimesema keta na politicians nimekomeko kakuwa award wa memoka ingekaa fani walijifunika kwa kuita ma politician wakuje yes na mayiki ya nyao haini chao I'm not saying it is what it is but I would like on our way so anya why should you we award politician yegeta never do you chakele nana niwe bona ni cut short nditona kuona awazio zizindwa na sadi ma gospel meoka kati boya ipa mayimai pa katongia ipa akina karanga maipa wende kwende amana list neno nundu andu azime mashambiki na meza hiyo kama kenda ni zinu njenu ini na ni zinu sio make sense pa ukamba witu na ande ya Kenya wende kwende kila mosani yeyote anayeba undene yes nikaenda tuka round 1 round 1 makakono wakula patwekana asuni mavalo gwamwe alama vetane mo a round 2 ni mo a makatoa hii round 3 ni yako kwa manawi winners unaona nikaenda ati finals yuni mama yako kwa kono hii kula mezi mezi serious lakini yo maende zema kwa pe uzinzi na kwa pe I didn't see any effort like mo not aware si already kuma the word go akasinda nicho kidumikuwa rewa hii ni awards zia mbeza mbeza ya kula imbuko nene yako nena kenda we mazigini da wa Ahmed kundwezi yako yende
That's very sad. Exactly. No, no, for example, when you talk about Antonio, I'm not seeing this. You do any more. You go to Banai Gazolo, Banai Mwenge, So they made a very big mistake. Yes, manai did quit on the K and Amzik on the Alama trend yet. Gogolia, Agina Stella Mengele Maiva, Agina Zipora, Eric Maiva, and was one day. Manai on a gun. I wonder. Manai on a gun. Can I warn you, Agnew? Aya, this is second okay from where I stand as a YouTuber. It was the least short. Ainge beba out what that we expected. Maybe rango ila ingize ya chita na mabalu kile ya ulugwe kisebe mea nukeita mumba. Matiwa na ila meidi ya iba ajo uloya ya na masiru wa sito kwe kwe neju. Hii zingine hapa ni propaganda. Aya, umabau, pekele duwe kwe pakasita. Uwe nweze kasita anu? No. Kasita ya kaara. Kwa mbeleze kasita ya kaara. Kasita ya kaara. Kasita ya mwanea mka TikTok of the year hata. Pea mwono da Victor nzao. Anawazi nini of the year? Hei, atono Victor. Kasita ya tono zinda. Kwa mbaya kari kasita ya nwa zinda. Nulake mwono wabete mii. Nulake mwono wabete sibi. Nwazu, hii kasita ya tono zinda wame. Kasita ya nwa zinda nye. No, kasita ya nwa zinda nye. Okay. Anana na zin ya zinda ki. Kila kina dumi ya zinda ni chao eka aki. Akuna akonda ndi deva. Nezi lake bini. Nezi lake bini. No wonder. I saw those. Well, I saw those. Ibinda yu manane na. No niye. Uwe zipa yake nduwe. Uwe musindi. Kila wewe. You deserve this. Onakuko na na kwa angazi on there to be honest. Timundo na nena eno la ukumba wawa. Kwanza kwa bibi ambaye kana bekuye koti yo te nondo is pressure ya ambata. Is pressure ya ambata. Nondo kasita tu manegwa wo nondo ra ngone kwa kikombe na mundo ra bikita za ndati wanza na madikito kange anene ta akina njwana mutheu maiti wanza kwa nondo e ko eta waziko ziao. Kwa ziao kana mwene nwa u. Nyindisi mwene, but I would like to meet mwene wa Masekete, Masekete, Masekete at the best what? At the best artist of the year. Masekete mwako ine na wati weba waka trend. Wekana na apange diya kila kienu ya 2023 nagu, mwako wa ine teke. Masekete yu nga mani wana ndeke oyu ba oyu, natuwego na kula. Nungo zina ndeke. Na wewe nawa wetandeke muno. Tini ningindu kwa bila wewe kwa mashabiki tia ine kuendeza. Tu mekola kuendeka ni munanga mwene kaneni. Aya eh. Ai man. Yeah, serious. Ai mwene kaneni. Eh. Aje wewe. Au babu. Ah, umabu katumbe. Katumbe anana ingeweja. YouTube of the year. Yes. Katumbe arangu kule. Well. Ambaye tandio umuonea. Nenge hide kunea no kweli yu. Nateje weuga na nini. Katumbe. Na kweli yuwa da. Atumbe ya wanala. Mbobo umana kwa preja ya bata. Katumbe noazi inde mozi. Noazi inde Kims. Noazi inde Rigibi. Noazi inde Nicholas Kioko. Nye ele ulo akwa. Desi yo complain. Nye newe tono ugio yu. Noako zinde. Katumbe ya join it YouTube inde. Nde zinyo na nyo mana. Nye sebe tuwa kunea no kweli. Nundo ye. To be honest, and wala nethi kiwanza ni cha ukamba ni Ricky B. And those are the first people that I met on a performance ni kitu. Ricky B, Kimsi, Waweru, Moz,
Actually, most ayana lamba chani. Waweru. Manja adu yabo. Waweru. Mutisio ama weu. Okaji. Neva tuwe. Nemoazu. Kena mixi dia na uwe. Mazito watu mwongi wana wamedua la kwa gia so. Kwele kwenye hidi onde tunaye lizi. Kena nekula ziyo konua. Iga konua. Hidi onde. Patuweka na katumbe number one. Mozi number two. Waweru number three. Kimzi number four. Baga ya guzia. Manekana ya guzia wamedua na inana. Lakini kipendelewa ya. Na by the way ni nena nominatio. Kwa maisho wa renja na. Kwa ni wana kwa dia mudezi. Kwa ni wana kwa dia mudezi. Mwanga ya. Kwa niwe mudezi ya mawewe. Hii kana mudezi ya. Mwanga ya. So. Anuamende ya mbezi. Mwanga ya ndo rugu ya upala. Na mayanda kwa kutobu ya mbeza. Na muziki mwa kamba. Mendo mendo ito ndo mekwe na meke la kidi ya kia niye ndo zovi ya mbeza. Na muziki mwa kamba. Ando ima dono izekwe na kwa zani vante nji ito. Mwana muziki ya diko ya aka kende ani aka tiyo kakila vami. Ama andete content. For example, wanuwe si content kiriye na kwa mazazi yana azia iti ombe haoni la yu. Uwezi nyongo mazazi yana. Mazazi yana. Ndiye zi ombe ando kwa umelo ombele. Kwa mazazi yana na namu kazako mine ile. Ombe ando kwa izekwa mwa kwa chobo zi kwa mta. Kweta weye kara la kwa mbedu. Wana watapaya mchezo. Hakuna kupumzika. Hakuna kupumzika. Konde nikide na rumi ambaya ziana bandi. Ai mbinge. Mbinge, mbinge, mbinge mbono. Nazasa. Na nike mekwa ndo rugo ufala. Mbeza hii nominati. Hake nda wethio nengwa. Portrait. Hake nda wethio siya mpani ya kwa lamination. Hake nda kwa kwa kenga. Wanengu ndo yuwa na wazinda. Wadifo. Na nuna nengwa kena ambeza. Na inye mombaza wa rumi ambeza waka ilobi. Kumanishana utuwe purindie kito. Na nandu zove jagu uwa netuwe tando bato manenge. Mandialogue. Anyway, mwene ETA Awards for real. Na anwalama na itina wa ETA Awards. Tuna makuli maingi ki, ibeta journalist na usune uya wito. I have, ni nakakunila kaima, na kene loli, zeima, ya makuli. Na kwa toni ya mauzi, na fado. Na ni maa 76, kwa si maa sinyo? Kwa toni ya 56. Oh, yes. Mtu songie makulio nundu failure to that ne akulio ila to kwenda mono ne yone ki awazi na sindiwe ne kasa ko kando ala mabest asalo masekete mwenge hi ni mbona no nani za ni mabest kasa ko ku ko ne kana sindi mbona nyina na ni mabest na kando na mabest ona ti baba manga na ti baba nina mina ni bana ko mudana Pressure ya mbara nuwe naona yuti ya ndia ndoa vangula. Nyala. Mbara mbara kana pressure ya mbara. Nyala. Nungu ndena mwyo. Nungu nguwa na muziki maitu maikuwa mafala. Kwa nizima YouTube ni angetu uguwa. Tukua tumika hapa. Anuazima katika ntuko ikuwa za content imasaku. Nikenda mbro dikazikini. Jujo itrend. Maelewa kibulati wa mwyo ime mete heta wazi. Meke zinduzio itrend. Maelewa ndo otomi ya ma YouTube na. YouTube bagi ya angali ya kembe. Kote mbana ya ibe. Baingo kwa kuna kuipa. Hii YouTube tuengo nene ndo tuendele baapi tu ndo kwe. Na le kwezi ndo na kwendi akwe maya nengi kwezi maya mairu ne views. I imagine. Lakini manya mayo ko dogo pala mamundu akaina yo sambe ne video yake na kwe grow mwene ye ndiye ma YouTube. Ni to guo pala. Kwe kwa ti omba gende. No, but kinukala ki mbi with ya wonye onekana no kwe kana ku tumble ka. Kinukala ki mbi with ya wonye mundu for example. Kine kande ka moya tesi yetu. I saw some upcoming artists, mana watu kana yema sinda. Those people kupana dress code, my dear. Una kama rabi kila kina nde ya kula ina kunua mbaka utuko kwenye gezi inwa wone. Nona kwenye wazimu kwa wone kwa wake na zuri kala mona. Pe muno na romi ngi tiza ngato kwa utuma zuri. Lakini abika kwa nengwa kwenye kina kizo na na nengwa mbaza zuri yezu na kama mege ngi. Akama mege lengi ana nominate wa zinda. What for? Eka yu romega na imani, romewa na ina mweo mani. Imbeza izu ina hindi yewa. Na mwune nga mfano na katolo. Katolo na kwenye anako ni mwepula siyaba kubingi di maa na atatu. Taki ndo juki na sobi wa ngidi itano kwa na ngidi itatu. Imbeza izu ingi ina hindi yewa. Kana imana ye? Maitu nabye. Kenda mkwa na unai food, unai food, unai served. Gala manabijia, mwana wanambe yu unai, dunu unai kusuri. Jina adhinye. Lakini nina ikuwa nomination, lakini jina adhinye. Na mbeza ina hindi yewa, ila ina kuna wakula. What for? Nyeye taka nyaliti. Ndena mbinge siya kona yama. Nyendo nyalita.
Niendo nyalitla. Niwa neno kweli. Mene eta awards. Yeah. Niendo mnyalitla. Because like we cannot have a society like that. Tuwe siya. Ah. Tuwe siya kwa hivyo society. Kena wawo. Kwanza tuwe na wawo. Mnye kazi zanda nzinda nyo. Kazi zaiwe wezinda wu. Na wimbe ishte ya kwa ndiyo. Lakini hitu neno kazi zaiwe nzinda jawa loko nzinda. Akuna wamo TikTok. Konezi ya kuna wamo kazi zanyo. Nwezi genuke kenda nukinda nazia na anduwa mena ngumba isu wa zuma nazi ndiye. Mm-hmm. Lazima onaya, uzina unwe mea kuonenga connection. Muna ndinda na mo. Yeah, maybe vee gende kila onaya biswe na wale onenga na wama nekana na ajundu wale wa kwewe wadi. Kwani hiko nini? Mwanga hii. Yeah. Anyway, ni mwenye siya kwa yesu yesu, siya kwa yesu yesu. Mm-hmm. Siya kwa yesu message ya wani direct to everyone that wala wana organize ya ETA, mm-hmm. ETA Awards. Yesu. Tego guo falo simbo eh we nondo nye wa bika bo yes na moya to apologize ya this so ugly CEO wa ETA Awards ngo to guo falo apologize wale to apologize wale to kuleta hiyo press ni watu gani andi hiyo mzee anomo kamba na alama ya kamba hiyo nondo mwiro na kumi andu kundu kajado unakuoma tsaini na ku we ta wada tu na imagine ama ko apologize I swear ni nguleta voice note Mombasa. Eh? We are. Tuna evidence mingi mono ukatoke. Yes. Ni bado na tu mix in. Mhm. Bai kuma mix in. Bai kuma mix in. Mhm. Nyende na mange maweta. Kila gebo subscribe kwa ame tu show na na vibes media. Sawa sawa kana wasibu kafika mudia na tu tedi behind the curtains wa ame tu at le yute mama that. Lakini wa mosia isia never pressure ya mbaranondo enegwa o la mundu kutume wanai na ndio maana kana kutume wanai ndiko nono nga kune ya mundu kula ili ya kwanga kutume ngecha bau na mundu zundi kwa na na ndio tumia fe yani masimara uchanduzi na ndio na pesa hizi si adi umana mundu zundi naweza kuwa nona ingwa kwa trade na pesa na bahasha ndene. Mhm. It does not make any sense. Tutabibu kwa comment section. Je, huu ni ungwana? Ni watu wewe. See you next time. Bye bye.